Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qulullahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafii khusr. Illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Tunshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, tukawafikia, tukaweza kukutana na ndugu zetu Waislamu kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu ambayo tutaafikiwa kukumbushana. Pili, tukadimisha shukrani zetu kwa ndugu zetu Sayyid Darus bin Sayyid Musi pamoja na Sayyid Abdurrahman pamoja na Sheikh Muhammad bin Aiza kwa kutuomba na sisi tujumuike katika kheri kama hii wakati kama huu, pamoja na wale walioshirikiana na ndugu zetu kama hawa. Tunawashukuru sana kwa fursa ya kuweza kuwa na nyinyi kama huu. Wakati tuko nao ni wakati wa baada ya asri, wakati wa asri, na wakati kama huu ni wakati muhimu sana kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewadia wakati kama huu ndani ya Qur'an kwa aya tuliyosoma, kwa sura tuliyosoma baada ya asri, na hapa kwa wakati wa alasiri. Na baadhi ya wanazuoni wamefasiri kwamba wala asri na hapa kwa zama, na chochote ambacho kwamba kimeambiwa ndani ya Qur'an, basi Muislamu lazima akipeleleze na akichunguze, kwa sababu kile kitu kina umuhimu sana na kina upeo kwa kwamba mtu akisamini na akibatilize. Wakati wa asri umetajwa fadhila zake kwenye aya nyingine, Mwenyezi Mungu alikutwambia hafidhu ala salawati wa salati lwusta, zihifadhini swala kadhalika kuzihifadhi swala ya kati na kati. Na wanazuoni wakatwambia mradi wa swala ya kati na kati, salatu lwusta ni swala ya alasiri. Hii ni kuonyesha fadhila ya kipindi cha alasiri, bali ya kwamba imetajwa katika jumla salawati, lakini Mwenyezi Mungu kisha akahitaja mke yake dhikrul khas baada ya am, tukaambiwa kwa salatu lwusta na hifadhini wakati wa alasiri, kuonyesha umuhimu wa wakati wa alasiri. Siku moja kuna mwanamke alisikika akipiga makelele katika barabara za Madina, na mwanamke akisema nidulishani, duluni ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wapi mtumi, wapi mtumi, wapi, nifahamisheni wapi mtumi sallallahu alaihi wasallam. Akamwona mwanamke kamwelee, sasa anaha akamuuliza madha hadatha, kuna nini, umezuka kitu gani, mbona wanitafuta kwa haraka namna hiyo kwa makelele? Faqalat ya rasulullah, mwanamke akamwambia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna zawji ghaba, mume wangu alisafiri, fazanaitu, na mimi alipokuwa mume wangu kwa safari nikaweza kuzini, nikapatiliza fursa kwamba mume wangu hako mjini, nikazini. Fajaani walau, kwa bahati nilipozini na mwanamume kamule, nikashika mimba na nimezaa kijana cha kiume bila zina, kijana ambaye kwamba si halali, nimemfini mume wangu. Baada ya kumzaa ule kijana, kwa kuwa amefanya kosa la zina, akaendelea kufanya
kisa kingine, faalkaitu walada fi bini fali, nikamfunga ule kijana, nikamtia kwenye pipa la siki. Baada ya kubasha zake ana cha kiume, akamchukua ule mtoto akamtia kwenye pipa la siki, famata ule kijana akafa. Thumma bi'tu dhalika al-fali, kisha baadaye, baada ya kwamba amezini, amemchukua mtoto amemtia kwenye pipa la siki, akaichukua na ile siki akaiuza, akafanya biashara. Fahalini tauba, je, kuna tauba yote ambayo inapata makosa hayo ambayo wamekuelezea ya Rasulullah? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, amma zina faalaiki rajmu bisababihi, ama kosa la zina adhabu yako wewe ni kupigwa kwa mawe mpaka ukawa kafa. Wa amma alqatlu fajazauhu jahannam, ama makosa ya kumuua mtoto wako basi majibu yake ni moto wa jahannam. Wa amma bayu fali faqad irtakabti kabira, ama kule kutunga na ile siki ambayo kwamba ndani yake ni kufa mtoto ukaiusa kufanya biashara, haya ni madhambi makubwa sana ambayo waweza kumekuwa umeyafanya. Tupatakapo ni hapa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, lakad dhanantu annaki tarakti salata al-asri, mimi sina shaka wewe mwanamke kwa hayo makosa uliyofanya ni kwa wewe kuswali swala ya asiri. Angalia huko swala ya asiri, mtu kwa takbiri kimoja kote swala ya asiri tumia mwambia lakad dhanantu annaki tarakti salata al-asri, mimi sina shaka kwa wewe asiri ya kuyafanya yote hayo uliyofanya ni kuswali swala ya asiri. Je, ikiwa binadamu atawaza zamini zitano swali, ina maana aweza kufanya makosa ya ajabu ambayo kwamba hayana mfano. Hii ni hadithi yenye kutilia nguvu kwamba swala ya asiri na wakati wa asiri ni wakati muhimu. Tukifasiri al-asri kwa maana ya zama, zama pia zina fadhila kubwa sana kwa binadamu. Wanadamu kabla ya kupatikana yeye kwa kuna zama wala hajulikani. Mwenyezi Mungu atuambia, hal ata ala linsani hinu min addahri lam yakun shay'a madhkura, sisi tunahesabu kwamba ni mwaka kadhaa mwaka kadhaa wa Mwenyezi Mungu wa miladia wa hijiria, lakini kabla ya kuumbwa mwanadamu lam yakun shay'a madhkura, mwanadamu alikutiwa na wahi ikawa hajulikani jina lake wala ni kitu gani wala ni nini ni nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena, hal ata ala linsani istifhamu takriri, bi maana qad, hal ata ala linsani zilipitia, hakika zilipitia mwanadamu, hinu min addahri, nyakati katika ulimwengu, lam yakun shay'a madhkura, mwanadamu alikuwa si chochote si lolote. Wanazuoni watuambia walifasiri hinu min addahri kwa maana mbili. Hinu min addahri ni miaka 40 mwanadamu ilikuwa hajulikani kwamba ni kitu gani wala ni nini, baada ya kwamba amesinyangwa ni udongo, lakini bado hajatoa ruhu, ilikuwa lam yakun shay'a madhkura kwa muda wa miaka 40. Wengine watuambia hinu min addahri ni muda usiojulikana, si miaka 40 bali ni zaidi, ambao kwamba kipimo chake hakuna mwenye kukielewa ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina Omar alisikia mtu akisoma hii aya, hal ata ala linsani hinu min addahri lam yakun shay'a madhkura, Sina Omar akamwambia, la ilaha tammat, natamani kwamba lau ukiendelea hivyo hivyo, laitahu baki ala ma kana, natamani mwanadamu akisalia vile vile, lam yakun shay'a madhkura, milele na milele, na ikawa hakuna kitu kinachoitwa mwanadamu.
kwa sababu kuweko kwa yeye ni makura ndio alipambana na takatifu zile amana ambazo kwamba amezibeba zilizokataliwa ala samawati wal ardhi wal jibal fa aina ayyuhannaha wa hamala al insan innahu kana fadhuban jahula kwa sababu ya kwamba ni makura ndio atapewa takatifu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwajibisha aweze kuzitekeleza ikiwa miongoni mwao ni ibada na amana na kadhalika mambo mengine. Mwanadamu yataka apatilize wakati, yataka apatilize zama zinazopitia. Wakati unaopita, zama zinazopitia, yataka kila Muislamu ajipinde aweze kuzifanya katika mambo mema. Kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hadithi tukufu atuambia ihdani khamsan qabla khamsi. Patiliza mambo matano. Umri wako unao, zama zako, wakati wako, patiliza sehemu tano kabla ya kufikiriwa na mambo matano. Shababaka kabla ya hamima. Patiliza udharuwaro wako, ujana wako kabla hamima, kabla ya kuwa mzee. Rubabo ni mtu ambaye kwamba huwa na nguvu, damu moto, lolote aweza kufanya. Wakati wote anapoamefanya aweza kufanya kabla hamima, kabla ya kuwa mzee. Ukishakuwa mzee kuna baadhi ya mambo yatakushinda, hata kuswali mara nyingine itasikia daraja ya kwamba huwezi kuswali kwa kusimama, lazima uwekewe kiti. Isiye kipimo huwezi kuswali hata kwa kiti, lazima ulale kwa sababu ya uzee ambao umekufikia. Lakini ukiwa rubaro licha zipindi zitano hata zipindi 500 utaweza kuswali au kufanya tarawehe waweza kuswali raka 20 na witri bila tatizo lolote kwa sababu ya ujana. Panashuka waziweza kila kitu waweza kutekeleza kwa namna inavyotakikana. Somu na ushindi waweza kufunga siku 30, lakini ukiwa kwangu ushakia utu uzima pengine hata kufunga itakushinda. Itakwambia famankana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidya. Uruhusiwe kutoa fidya kwa sababu huwezi kufunga kwa sababu ya utu uzima. Kwa hivyo patiliza ujana wako kabla haramika, kabla ya kuwa mtu mzima, kwa sababu ujana ni moshi, ujenga ni basi. Hakuna namna ya kuweza kuliwaini ujana wako. Mwambia Mwenyezi Mungu nibadilishe niwe ni kijana siku zote. Iwezekani? Kuna siku utazeeka, kuna siku utakuwa baba, kuna siku utakuwa babu, kuna siku utaita huyu ni mjukuu wangu, huyu ni mjukuu changu, huyu ni mjukuu cha kijukuu changu na kuendelea. Itakuwa sasa ni historia tu, kama tulivyoambiwa na wewe alivyosema mkisema leina shababa ya udhu yoma fa ukhbiruhu bima faala mashiru. Natamani ubarubaru urudi niwe mwanakijana kama zamani. Fa ukhbiruhu bima faala mashiru, niweze kutolea habari, nimpe habari vile utu uzima kwa kwamba wewe ulizoifanya. Ukiwa barubaru watembea kwa miguu miwili, lakini ukishakuwa mzee pengine mpaka kukwenda bakora mkononi, pengine mpaka upate na mtoto akushikilie uone vizuri, uweze kupelekwa msikitini na kurejeshwa. Wasihara kabla sakamika. Jambo la pili, patiliza afya yako kabla ya kuwa mgonjwa. Wakati una afya, itumie afya yako kwenye mambo mema kabla sakamika, kabla ya kuwa mgonjwa, kwa sababu ukiwa mgonjwa yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyatekeleza wakati wa afya yako utahesabika ikiwa umeshindwa kuyatekeleza kwamba wewe unatekeleza vile vile. Kwa mfano wewe uko na kawaida kusali swala za jamaa msikitini, lakini maradhi yakakushika, ugonjwa ukakubana,
kwa mwezi tena kwa msikitini, utaingiwa sababu ya kwamba wewe uswali msikitini swala ya jamaa ni hali ya kwamba uswali nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa na afya yako, ulitumia afya yako katika kwenda kuswali swala za jamaa. Yeye ulimudu usaikika kwenye sifa za kuandikia sababu za kwamba watekeleza kikamilifu zile ibada zako ambazo ukitekeleza wakati una afya. Wakinaka kabla fatarika, batiliza uwezo wako ulionao, utajiri wako ulikuwa nao kabla fatarika, kabla ya kufutara. Unacho toa sadaka, unacho toa zaka kabla fatarika. Huna hakika miezi dunia kwamba leo unacho na utakufa ukiwa nacho. Yaweza kubadilika mambo. Wa dunia kama shahada dualu man sarrahu zamanun sa'atu azman. Wa dunia na dunia kama shahada, kama unavyoshuhudia, dualu, dunia ina mabadiliko. Man sarrahu zamanun, mwenye kufurahishwa na zama fulani, kipindi fulani, sa'atu azman, basi yaweza ikajazama ikawa wewe ni mhitaji. Zamani ulipo kitoa, sasa wataka kupewa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atuambia, wa tilka ayyamu nudawiluha baina nnas, masiku ndio hayo, nudawiluha baina nnas, masiku twayabadilisha. Kula yoni kuwafisha, alikuwa maskini akanyanyuliwa akawa tajiri, na alikuwa tajiri akafilisika akawa maskini. La yadumu laha hal, dunia haidumu ila hali moja, kwamba leo umezaliwa ni tajiri, basi mpaka utakufa vile vile ni tajiri. Wala dunia haina kipimo cha kwamba umezaliwa ni maskini, basi kuna namna ya kuwa tajiri, utakuwa maskini mpaka ufe. La, utilka alayyam nudawiluha baina an-nas. Kulikuwa kuna sahaba, kuunganisha maneno tunayozungumza, akiitwa Adi bin Jubair. Huyu alikuwa ni mtu mwenye nafasi nzuri, mwenye chaki au tajiri, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa ni maskini, maskini sana, fukara wa mwisho. Akaja huyu Muawiya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaamrishwa huyu sahaba afuatane na Muawiya, ende akaonyeshwe ardhi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezompa kama zawadi. Muawiya katika maono ni maskini sana. Huyu sahaba akawa anagamia, amepana viatu. Muawiya akamwambia huyu sahaba, na katika mguo jua kali sana Madina, napisha kifalikweli. Huyu sahaba akamwambia Muawiya akamwambia huyu sahaba, na kuomba unipatie na mimi viatu vyako niizuilie na hili jua. Ule sahaba akamwambia hapana, siwezi kukupa. Akamwambia nenda kwa kufuata kivuli cha ngamia wangu, sikupi viatu vangu kuvaa. Wewe ukitaka kujenga na jua, huyu ngamia wangu wakati mimi nikiwa nimepanda atakuwa kwa kivuli. Kwa hivyo wewe jikinge na jua kwa kufuata kivuli. Muawiya akamwambia basi nakuomba unipandishe yule ngamia, tufuatane mimi na wewe kwa kuonyesha ardhi kwa kama Mtume amenipa. Akamwambia nakupandisha, si kupandishe, tembea hivyo hivyo kwa miguu. Muawiya akasafiri. Kwa basi zikapita zama, zikenda, Mtume akafa,
kakawali Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, ikaja zama Muawiyah ndio khalifatul mu'minin. Na huyu sahaba alipokataa kumpandisha Sayyidina Muawiyah kwenye ngamia yake na kukataa kumpa viatu vyake, ikawa imebadilika hali, amekuwa maskini. Mikofu tara akaenda kwa Sayyidina Muawiyah radhiallahu anhu sehemu za Sham, akaingia kwa Muawiyah akaomba msaada kwa Muawiyah ule ule aliyokataa kumpandisha kwenye ngamia. Muawiyah akaondoka kwenye kiti chake cha ufalme, akamwambia yule sahaba, ndoka ndoka. Yule sahaba akaketi, yule sahaba akalia akalia akalia, akatokwa na matozi mafupi sana. Muawiyah akamkumbusha, lakini akamwambia, wakumbuka siku kadhaa tulikuwa tumefuatana mimi na wewe ndani mwa Madina, wenda kunionyesha anja kwa kumajumikuwa zawadi na mtumi. Wakati kama huo wewe ni masikini, wakati huo wakati mimi ni masikini, na wewe ni mtu ambaye kwa maana nafasi yako mwisho una kibano cha kupanda, na ukakataa kunipa kibano, ukakataa kunipa viatu vyake. Huyu bwana kazidi kupatwa na shaki, akalia akalia, akamwambia, natamani mambo yalikuwa ni kinyume siku ile jua kali Madina iwe ni mimi, na hii siku ya leo katimwambi nchi ya Sham iwe ni wewe, iwe ni mimi ambao kwa mwendo mtawala. Hii mahala ulipo wewe iwe ni mimi, na siku ile kwa leo ulipokuwa wewe iwe ni mimi. Hii ni kuonyesha utilka raia mudawiluha baina nasi. Kwa hivyo ukiwa na chako, fanya mema ambapo atakufaa siku ya Kiyama, usiwe dhalili, usiwe mchoyo kwa fukara na maskini, kwa sababu hujui ni mabadiliko gani ambayo yatatokea. Ikawa tayuta siku ya Kiyama, Rabbi ujeruhi la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, Rabbi laula ahadtani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ukaomba omba hayo, lakini wapi, wakati umepita, zama zimepita, hakuna tena kurejelewa duniani. Kwa hivyo waghinaka kabla safarika wafaraka kabla shughulika, batiliza fursa na wakati wa nafasi yako wa kuweza kutenda mambo kabla shughulika, kabla ya kushughulika. Wewe ukalini kijana, wewe ukalini bachila, kuna mizigo ya mke, kuna mizigo ya watoto, kuna wajukuu, kuna karama yote, patiliza fursa kama hiyo, ufanye mazuri ambayo yanafaa. Watu umekuwa mzee na shughuli na nyumba na majukumu, iwe wewe wema uliofanya kabla utakuweza kukufaa. Wa hayataka kabla mautika, patiliza hayataka maisha yako kabla ya kufa kwako. Mauti hayana hodi, mauti hayana wakati, mauti hayana umri, mauti hayana jinsia. Almautu babun wa kullu nnasi dakhilun, mauti ni mlango, kila mtu ataingia kwenye mlango huu. Hakuna kabila hili wala hakuna nchi hii wala hapa wala pale, aina watakunu yudrikukum almauti. Fatiliza uhai wako kabla ya kufa kwako. Na sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni muhimu sana tupatilize zama na wakati tulionayo, kufanya mazuri yenye kutufaa sisi wenyewe, kwa sababu tuna mtihani wa miaka michache ambao tumepewa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, a'malu ummati ma baina 60 ila 70, umma wangu aghlabu maisha yao ni ma baina 60 ila 70, ni miaka 60 ya Allah, ambaye atapata umri mrefu ataongezewa 70 80, tena hapo si
Lakini mwa roho ni sababu ni mtu pengine